ndiwe sasa ni ya watoto wangu hiyo. Ituikite bura ya maithori na menyamariko a Kenya kuma iturishi tiganite makigeria gwicoka niriria thutha mici yao kuhofanirio ni mai na ngikurwo ni endwa ao. Ukinyaneria na riu bura ino icungiriria 135 guothe bururi-ini kuma mweri wa gatatu. One kuringana na ruhonge rwa urume wa kimabururi rwigio teithi wa kimundu UN OCHA. Igu ikumine mweshi kia dekidhio thiko idhato heto kugoko Nairobi dhudo abure ya muyoro. Adu watano mage kwa mwena wa Mathare 4A. Atatu korogosho na agi atatu githuwa igia fortifier wa dine ya KO. Fikia jana by saa 5 atunge pata jinsi tunaweza fikia tutoe watu wetu. By saa 8 tukajalea tukapata mama na mtoto wake wa standard 6. Alafu tena tukapata mama mgine. Kunae kijana moja pia nyumba ilivunjika naye, lakini yeye alikuja kupatikana kule kwa Michael kapelekwa. So far today morning we just recover another child like 6 or 76 kama maji imefinyia na ka matope kamfinjia ndani. Tukupata madhe saa asubuhi yake kukuja. Tukapata na sana mlea madhe kae na bebwa na huyo sister yangu. Kijana wangu ndio siku kumpata. Mwena wa Mathare bisha kigire kwe kionekana thutha wa nyumba guthererio na gucungiririo thukangie munene. Atumia guko makionekana gutharanguo na arume magithara indo cia nyumba ona gutuika nyingi ni cithukangitio ni mai na ndoro. Imvua imekuja imeua. Imvua imekuja imetumaliza. Kwa sasa hatuna malazi, hatuna beddings, vitu zetu zimeenda, watoto wameathirika. Tunaomba serikali tafadhali, kama mnaweza tufungulia roe, kama mnaweza tufungulia hiyo maji ili mvua ikija wakati mwingine ipate vile inapita. Mpaka hivi sasa hakuna msaada yote tumepata kutoka kwa serikali. Jana tulikuwa na governor hapa, MC alikuwepo. We didn't get any feedback up to right now. My residential of this area up to now they are just suffering. Niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko kwa camp ambaye atakosa chakula, ambaye atakosa dawa ama atakosa blanketi ama kitu ya kupewa watoto wake. Amwe ni matarairi ore mahonokire oro ndumwe na ciana ciao thutho wa kuhofanirio ni muyoro wa mai maritoro. Mtoto tumepata asubuhi alikuwa amefinywa na pale kwa hiyo choo na maji yakafikia mpaka tulimgundua tu kwa mguu yake peke yake. Na hapo ndio tukapata rescue ya kumtoa. So tuna expect kutoka kwa hii nyumba mali tumesoma hao watoto walipotea hapa wajaende mbali. Wale watu ambao tulikubaliana watoke. Tafadhali ndio leo nimesikia watu wamerudi wameanza kujenga. Yes. Tafadhali ukiona wewe msaidie kutoka hapo. Utakuwa unaokoa maisha yake. Sawa sawa tusaidiane hapo. Because maisha ni muhimu kuliko kitu kingine. Bishano teno mwena wage thuraigia fortifier wa dine ya kiukuri ya duwata tumarate ile mioyo yao. Ume wao araikaraga brotine no ya jisinta Jerry. Jerry oigete kukukwake kuraina kobori mirogo ili nori umadhamete na kutueka hoi ya toro dhudhago taido shiao. No magasha kayane kwa gote idio owo the kuma kore dhirikari. Tura lili lito niritiga nirio fio. Especially governor wa Kiabu, MP wa Erieno, MCA. Ona kugwethe muokira ni muonera farafara ihana na riri tirita ria mbere ni tuturite tukaite muno tuturaga tukayaga aciari makioro ni ciana na indo ciao arutwa re merigiriru kuhigura thukuru kwambiriria kiumia giukite ona omatire na weki thutha wa mabuku na uniform ciao guthererio riu arimu marandikira aciari messages makamera tutikahota kuhigura thukuru made tondu thukuru ni rathukirio ni ma riri namba ya ikuna hathara nene ithite na mbere na kwandikithio guothe bururi-ini thirikari ni orotetwo ni gwikururia guteithiriria aria hutetio na jiranene. Ngiribotera kwa Mbe TV kuma Githurai County-ini ya Kiabu jeta getau wa Wajiku.